So baadhi ya varieties zinaonekana ni zinaongozwa na jua. Mfano kama hizi zinapata huduma sawa ya umwagiliaji, hali ya hewa sawa. Na tukiangalia hiyo imeungua upande. But hii hapa safi kabisa. Na hii hapa pia pata sunburn. Rati nyingine na viona ni ule pale kwa mbele huu. Nipata sunburn. Kena tuonyeshe kwamba baadhi ya variety zinahitaji hali ya baridi. Typical sunburn.